Anibebe hata mere ya kirindi. Sitambui wewe maunenge. Mami wa maembe na marembe. Yes, huyu ni msanii J Melody, ukipenda mwite J once again, ambaye sasa hivi bado yuko nchini Kenya ni kwa ziara yake, lakini pia kuna matamasha tofauti tofauti ambayo anaendelea kuyafanya akiwa nchini Kenya. Hapa anasikika na kuonekana live akiimba wimbo wa ngeshi wa Vasha, msanii ibuka ambaye sasa hivi ameweza ku draw attention kwa watu wengi sasa hivi kwa ngoma yake ya Kaveve, Kazoze, yani cash crop. Nyandarua ni wa rule. Now, karibu sana kwenye African Celebs. Mimi naitwa Captain Nyota. Nikufahamishe tu yanayojiri kuhusiana na msanii J Melody ambaye sasa hivi amemaliza ziara yake ya takriban kama wiki tatu akiwa nchini Kenya. Unafahamu show ya kwanza ambayo aliweza kupiga mwishoni mwezi Juni mwaka huu, ile ambayo alifanya hapa jijini Nairobi katika klabu Bistro, lakini baadaye akatanguliza kwenda moja kwa moja hadi Mombasa kule akapiga show Club Volume VIP Club Shanzu kule. Lakini pia sasa hivi tuko Mwea huko ambao ni county ya Kirinyaga, ambapo leo atakuwa na perform pale Club Jamii Executive Gardens. Pale kuna tamasha kubwa ambalo leo atakuwa anapiga usiku huu wa tarehe 8 kwa mkia tarehe 9 huku Mwea, kama unavyoona tu zile post ambazo zinazidi kuendelea kupostiwa mitandaoni kwake, lakini pia kwa watu tofauti tofauti washikadau wa show hiyo. Sasa pia ukicheki kwenye video hii hapa ni usiku kwa mkia leo, ambapo alipenda vibe kabisa la wimbo wa Kaveve Kazoze, wimbo wa msanii ngeshi wa Vasha, ambaye pia yuko miongoni mwa wasanii ambao wanatumbuiza katika Jamii Executive Gardens kwa tamasha lile ambalo J Melody usiku atakokuwa ana perform. Sasa hii vijana muonekana live akiwa naimba Mwanzo Mwisho, wimbo wa ngeshi wa Vasha. Hiki ni kitu ambacho watu wengi wameza ni kukipenda kiukweli. Ukicheki J Melody naimba Mwanzo Mwisho, inaonyesha jinsi gani ambavyo yeye anapenda baadhi ya nyimbo za wasanii ibuka kutoka nchini Kenya, lakini pia sehemu zingine, unafahamu. Sasa kile ambacho unatakiwa kufahamu hivi sasa ni kwamba usiku wa leo bwana, Jamii Executive Gardens, J Melody atakuwa na perform pale. Ni show kubwa ambayo inasubiriwa na watu wengi. Tumepata nafasi ya kufika sehemu ile, na pia kuna sound check kama unavyocheki video hii hapa. Ni jana hapa ambapo alikuwa anajaribu tu mitambo kucheki kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa ni sawa kabisa. Watu wanakuja kupata burudani Mwanzo Mwisho, wana enjoy kabisa show live kabisa na J once again. Aliyopita alipita, baada ya kusikia ama kuona ni kwamba J Melody kidogo kulikuwa na sintofahamu akiwa hapa nchini Kenya, lakini kila kitu sasa hivi kishaisha na J Melody amerudisha furaha yake kabisa, uhusiano mzuri kabisa na waleto ambao kidogo alikuwa kidogo anapishana nao hapa nchini Kenya, na sasa hivi watu wanatangamana vizuri kabisa. Nikufahamisha tena tu kwamba kuanzia siku hivi J Melody atakuwa anaingia kwenye show unyama kama huo. Nipatie comment yako hapo chini, comment section. Hapa ni African Celebs, unaambia J once again kuipenda ngoma ya ngeshi wa Vasha, wewe unaichukuliaje mwanangu? So mchezo kiukweli, msanii ambaye amepiga ngoma moja imekuwa ni hit kiukweli, na sasa hivi anapiga matamasha makubwa kama haya, anakuja kuperform kwenye stage moja na msanii J Melody ngeshi wa Vasha, vitu kama hivyo. Unamwonaje? Una maoni gani kuhusiana na msanii huyo? Lakini pia hii hapa point ambapo J once again anakuja kuimba ngoma yake Mwanzo Mwisho. Usikose bwana kuhudhuria ile show pale.